Their statistics, tunaona close to 1 million girls every month wanakosa shule kwa sababu ya kukosa visogo, wanakosa sanitary towels, sindio? Hapa pengine sisi wengine hatujawahi to experience kitu kama hiyo, lakini close to 1 million girls across Kenya wanakosa sanitary towels, so wana miss studies. So sisi tumekaa kwa msaada ya tuko na dada zetu na women ambao wanatusupport kiakili, tukakaa tukaona kile sisi tunaweza wafanyia ni tuhakikishe nyinyi hamkosi masomo wakati nafika siku zenyu za hedhi, si ndio? Na tumekuja hapa kata si ya Maina. Sasa huyu Maina wa Kafura hata hii akili pia yeye alipata kutoka kwa mtu, si ndio? Tuko na mtu mwenye anamuelezea tujali wasichana, tuwaelezee. Na tuko na first lady wetu hapa anaitwa Harriet. Madam Harriet, tafadhali naomba ukuje usalimie watoto. Tuko na first lady wetu hapa, huyu ndiye anawajali. Madam Harriet, huyu ndiye anawajali, amewafikiria, amekaa akaongea na mzee akawaambia, mimi sitaki wasichana na kuru wakose masomo kwa sababu wanakosa sanitary towels, ndio? Si amewafikiria sana. Ati anaitwa Harriet wa Kafura. Harriet wa Kafura. Nataka kusikia akiwasalimia. Haya, salimia watoto. Hello. Hello. Kwaje? Nimesikia anaitwa Harriet. And nimeona it would be a nice thing if we came together and support culture. So nobody should miss school because of lack of sanitary towels. And it's not something to be embarrassed about. Ama unaibika ati when you're going to the washroom you have to hide it with a tissue. It's just a natural thing, sindio? So you embrace it as a girl, as a woman, sindio? Yeah, so we'll be given parts. And also, yes, that's all for now. Namsome kwa bidii. Umesikia madam wetu hana maneno mingi, lakini si anawakumbuka. Kuna mtuma aambie Maina wa Kafura aje. Aambie Maina aje. Haya, amewasikia. Alafu mimi nitaomba kitu moja. Wakati mnakuwa supported, mimi naomba tuweke bidii sana, si ndio? Wengi hatujatoka kwa familia zile zinajiweza, si ndio? Lakini hakikisha familia ile inajiweza imetokana na nyinyi hapa, si ndio? Katikati